Karibu kutazama makala maalum ya maadhimisho ya miaka 25 ya huduma ya mtoto na kijana Tanzania, ambayo yamefanyika Hedaru yakijumuisha vituo 6 vya klasta ya Same. Mimi ni Edward Msumari, mwandaaji na msimulizi wa makala hii. Namo mwaka 1999, huduma ya mtoto na kijana ilianzishwa hapa Tanzania, na ilipotimu mwaka 2024, huduma hii iliyoko chini ya ushirika kati ya makanisa na shirika la Compassion International Tanzania imetimiza miaka 25 ya kuwahudumia na kuwalea watoto na vijana ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi, ili waweze kutimiza malengo yao wakiwa chini ya usimamizi na malezi madhubuti ya kikanisa. Kanisa pamoja na shirika la Compassion wamejikita katika malezi bora, kupinga ukatili, unyanyasaji kwa watoto, huku wakiwafundisha mambo ya kijamii, kiakili, kimwili na kiroho, ili kumkomboa mtoto katika umaskini kwa jina la Yesu. Kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema malezi bora kwa ulinzi wa mtoto, ambapo kauli hii imewafanya vituo vya klasta ya Same, ikiwemo kituo cha TLPU Hedaru, TAG Hedaru, Anglican Same, TAG Same, KLPU Same na Rutherland Same kwenda kutoa elimu kuhusu ulinzi wa mtoto na kukataa unyanyasaji kwa wanafunzi wa shule za msingi Hedaru, Mwenge, Buyuni na Lungwana. Na huyu hapa ni mratibu wa kituo cha TAG Same, Mary Lemunge, anazungumza na wanafunzi hawa. Taarifa haraka sana ukisikia kuna mtu anataka kukunyanyasa, kwa sababu tutegemei unyanyaso ndio utoe taarifa. Tunataka taarifa itoke kabla tukio halijakupata. Kwa hiyo cha kwanza, toa taarifa polisi. Toa taarifa polisi. Nenda pale polisi, mwambie polisi wote, huyu mtu alikuwa ananikimbiza atakamatwa. Nyumbani ukifika mwambie mzazi, huyu mtu alikuwa anataka kunikimbiza anifanyie tukio baya. Mzazi atachukua hatua. Walimu wako hapa shuleni, waambie kwamba huyu mtu anataka kunifanyia tukio baya, hata kama ni mwanafunzi mwenzako, hiyo ni madarasa ya juu. Toa taarifa. Toa taarifa kwa mtu mzima yoyote unayemuona kwamba huyu ataweza kumsaidia, ili uwe nini? Salama. Mwambie mwenzako uwe salama. Pamoja na kutoa elimu hiyo, pia vituo hivyo vya klasta ya Same vimeweza kupanda miti katika maeneo kama vile shule za msingi, kituo cha afya cha Hedaru, maeneo ya makanisa, kutembelea wagonjwa hasa wodi ya mama na mtoto, pamoja na kutoa zawadi kwa wagonjwa ili kutimiza agizo la Bwana Yesu, kama anavyoeleza mtoto huyu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuona wagonjwa, mama na mtoto, pamoja na kupanda miti. Pekee namshukuru Mungu kwa kuwa tumetoa hizi zawadi, zile letu limeenda vizuri. Naambia jamii kwamba kutoa zawadi ni jambo jema, na pia na kuona watu ambao wana mahitaji maalum. Lakini pia waliweza kuhamasisha ulinzi wa mtoto kwa njia ya maandamano kwenye kata ya Hedaru. Zoezi la upandaji miti ambalo lizunduliwa na mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, ndugu Diamond Andrea Mwakababu, ambaye ni mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Same, akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Same Mheshimiwa Kalista J. Mgeni, na baadaye kwenye eneo la maonesho ambapo watoto na vijana waliweza kuonesha vipaji vyao. Pale nimekuja kwa
kuwaeleza kwamba tunafundishwa kando na masomo ya kiroho, tunafundishwa pia kutengeneza kazi za mikono kama vile maua. Nitaenda kuelezea kuhusu maua jinsi yanavyotengenezwa. Tutaanza na kitu cha kwanza. Lazima utumie tishu. Hizi chupa zimefaa kutupa, zimefaa kuokota. Pia kama hauna chupa unaweza utumie kwenye kibakuli kama hichi kidogo. Pia ili ua tumetengeneza kwa kutumia vitambaa na kugundisha katika super glue. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa bei tunauza kwa bei rahisi. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana. Kwa majina naitwa ni Mwenye Ramadhani. Natokea kanisa la KKT Dayosisi ya Pare. Ningependa kuwatambulisha jinsi ya kutengeneza shanga. Kwenye kutengeneza shanga unatumia shanga na uzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Na pia tunauza bei rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Kelvin Msafiri, nimetokea kituo Tizi namba 213. Kwa hapa hivi tumekuja kuonyesha kuwa tunatengeneza sabuni ya maji ambayo mahitaji yake tunatumia CS, tunatumia soda, chumvi na maji pamoja na harufu. Hii sabuni hapa inauzwa 2500. Unaweza kuipata hata kituoni kwetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Najoel. Natokea kituo cha KKT Same. Nitaeleza mafuta yanavyotengenezwa. Tunapata pale kituoni kwetu mafuta skin gel. Asante. Hongera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Lucrecia Stefano. Hapa nilipo mbele yenu nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mshumaa. Unaweza kutumia aina yoyote, unaweza kutumia umbo lolote la mshumaa. Unaweza kutumia kitu kama hichi hapa au kama mshumaa yoyote ya nyumbani. Unachukua ule mshumaa, unaweka hii tambi, unaweka, alafu baadaye unatumia kitu unachotoa bolt. Asanteni kwa kunisikiliza. Hongera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Ibrahim. Hapa mbele yenu tuko na maboksi ya chaki ambayo yametengenezwa kwa kutumia vifaa vifuatavyo. Kwa kutumia vifaa vifuatavyo, unaweza kuandaa mashine, unga na mafuta ya kula na mafuta ya taa. Mafuta ya kula na mafuta ya taa ni kwa ajili ya kulainisha mashine. Na pia iliua na vifaa vyake, unaweza kuchukua matairi, rangi na solvent kwa ajili ya kutolea uchafu kama ulikuwa umejichafua. Iliua kwa kuliangalia, unaweza ukasema kidogo kama mpotezaji muda, lakini sio mpotezaji muda kwa sababu inaongeza kipaji cha wanafunzi katika urembo. Amino. Hongera sana. I'm sorry.
Naam. Ujumbe wa malezi bora kwa ulinzi wa mtoto uliendelea kuchagiza maadhimisho hayo, huku watoto wakibeba jumbe mbalimbali zenye kuelimisha jamii. Michael Balele, ambaye ni mwezeshaji wa vituo vya huduma ya mtoto na kijana cluster ya Same, anaelezea malengo ya shirika hilo na kuongeza kuwa zaidi ya watoto 120,000 wanahudumiwa na shirika hilo tangu lilipoanzishwa, likiwa na idadi ya vituo 10 vyenye jumla ya watoto 3,000. Ndugu mgeni rasmi, mkazo mkuu ulikuwa kwa watoto wafadhiliwa, ila kwa sasa imeongeza wigo kwamba mkazo tena umeenda katika kuziangalia familia na hasa katika kipato, lakini pia malezi bora kwa watoto. Na kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wigo umeongezwa ili kuweza kufikia watu wengi zaidi, lakini pia kuweza kuziwezesha familia ziweze kuwasaidia watoto, kwa sababu tunaamini ya kwamba mtoto anaandikisho mmoja kwenye familia. Sasa tusipo tanua wigo huo, tunakuwa tunafikia watoto wachache. Lakini familia ikiwezeshwa katika uchumi, basi yenyewe inaweza kuwahudumia wale watoto wengine ndani ya ile familia. Kitazama igizo la watoto hawa, unaona ni jinsi gani watu wanavyoweza kuficha maovu, lakini watoto hawa wanaifundisha jamii namna ya kushughulika na watu wanaofanya ukatili kwa watoto na vijana. Mkamate mwalifu anaitwa Michael.
shirika la Compassion likishirikiana na makanisa wa shirika wenza wameweza kuwavusha vijana walio wengi na kuwalea katika misingi mizuri na kwa kuwapatia elimu inayowafanya kuanza kuona mwanga na matumaini ya kutimiza ndoto zao, kama wanavyoeleza vijana hawa ambao wamehudumiwa na shirika kupitia makanisa wa shirika wenza. Nashukuru kwa huduma tulizozipata tangu tukiwa watoto. Tumefundishwa kielimu, kiroho, kiafya, tumelelewa, tumetibiwa tulipougua, tumelipiwa ada. Mimi hapa nilipo ni master's holder wa law, nimesoma sheria katika chuo kikuu Iringa Ruko, Ruaha Catholic University. Sijatimiza bado malengo yangu kwa sababu bado sijaenda law school. Najipanga niende law school mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Dar es Salaam. Nina malengo ya kuwa jaji. Na wapongeza sana watenda kazi pamoja na wawezeshaji wetu kwa kutulea vizuri kiroho. Nawatia moyo watoto na vijana mlioko hapa. Mungu awabariki, awainue, mfikie malengo yenu kwa jina la Yesu. Napenda kumshukuru sana mwalimu wangu Mary, alikuwa ni mratibu wa kituoni huko. Alinisaidia sana. Kipindi nimemaliza kidato cha 4, nilitamani kwenda advance sana. Ila akanishauri kwamba kwa sababu nimepata hiyo nafasi ya kwenda chuo, itumie vizuri. Sisi ambao tunashuhudia Compassion imetulea. Kwanzia sijaanza shule, nimeandikishwa Compassion ya Anglikana. Na chekechea yangu mimi nimeisoma ndani ya kanisa la Anglikana. Tumesoma katika mazingira yote mazuri, lakini uzuri wa mazingira hayo Compassion imerahisisha. Sisi wengine tumelelewa na mama mzazi mmoja ambaye alikuwa anapambana kwa namna soma, achimbe mitaro, apike watoto ili tuende shule. Compassion ilimpa nguvu kwa namna pekee yake. Kwa wanaonijua wanajua tulikotoka. Kwenye huduma ya mtoto nimejifunza vitu vingi, lakini zaidi sana kwangu mimi hapa nimejifunza kuhusu masuala ya uchoraji sana. Mara kwanza tuseme nilikuwa na kipawa hicho cha kuchora, lakini Compassion imeniongezea vitu vingi sana ambapo mpaka sasa hivi navitumia, vinanipatia kipato. Huyu hapa ni ndugu Giliadi Mpumbwa akisoma risala kwa mgeni rasmi kwa niaba ya vituo vya cluster ya Same. Anaeleza namna watoto hao wanavyohudumiwa. Tunaeleza programu ya kuwahudumia watoto katika maeneo yote ya ukuaji wao kiroho, kimwili, kiafya, kiuchumi, kielimu na kijamii kama ifuatavyo. Katika eneo la kiroho, mtoto na kijana hufundishwa maadili mema, kuwa na tabia njema na hofu ya Mungu ili kuishi maisha ya ushuhuda. Tunaamini kuwa binadamu akikosa maadili, hata kama atakuwa na afya njema, elimu nzuri na uchumi mzuri, bado anaweza kuwa hana tija kwa jamii au taifa kwa ujumla. Malezi bora kwa ulinzi wa mtoto inahusisha kukemea vitendo vya kikatili, unyanyasaji, ubaguzi na mengine mengi unayoyafahamu. Na hapa mgeni rasmi wa maadhimisho hayo, ndugu Damon Mwakababu, anaeleza. Jukumu la malezi ya watoto na vijana katika maadili mema kwa maendeleo ya taifa ni la mtu mmoja mmoja, mimi na wewe. Ndio wewe uanze kwanza kumlea mtoto. Wewe ndio ule na mtoto, ule unayemuona mtoto. Waswahili wanasema mkunje samaki angali mbichi. Msemo huu ni muhimu sana, hasa kwa kuwafundisha watoto na vijana wetu maadili mema kama mnavyofanya Compassion na makanisa shirika wenza. Hivyo nihimize kila mmoja anayejua kuwa ni jukumu lake katika kuwafundisha watoto na vijana wetu maadili mema atimize wajibu wake. Wewe kiongozi wa kanisa, wewe kama ni mzazi, baba, mama, kaka ambaye umemzidi mtoto, basi ni wajibu wako wa kuweza kumfundisha mtoto haya maadili mema kwa watoto na vijana wetu kwa taifa endelevu. Tutimize wajibu wetu. Vitendo viovu huathiri ukuaji wa mtoto katika nyanja tofauti: kielimu, kiakili, kimwili na hata kiuchumi.
Kuwepo kwa malezi yaliyo bora kwa mtoto upelekea uwepo wa jamii bora yenye maadili mema na yenye utoshelevu. Unapotaka kujenga taifa lenye watu wema na maadili mazuri, ni lazima kila mmoja aone jukumu la kumlea mtoto katika malezi bora ni la kwake na si la mwingine. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata ajapokuwa mzee. Tambua, jukumu la kubadilisha jamii ni lako na langu. Tushirikiane kuwalea watoto katika malezi bora ili kutengeneza jamii iliyo bora. Kataa ukatili kwa watoto. Toa taarifa unapoona mtoto amefanyiwa vitendo viovu. Watoto wanahitaji kulindwa na kuthaminiwa. Asante kwa kutazama makala hii. Mimi ni Edward Msumari, mwandaaji na msimulizi wa makala hii.